umeuliza kwamba iwapo server itafunguliwa na kupatikane ni kweli si Ruto alishinda, ni Raila alishinda. Hapa haitakuwa chaguo la Ruto kuachilia ama kutoachilia. Sheria iko wazi. Wewe songa. Sikiza mimi sasa ndio naongea. Nilisema hivi, swali mumeuliza iwapo server itafunguliwa kutakuwa na uwezekano wa Ruto kuachilia. Nafikiria aliyeuliza hili hakujua ni vipi sheria inasema. Hapa hivi si chaguo la Ruto kuachilia ama kugwamilia. Sheria inasema kuwa iwapo server itafunguliwa na kupatikane aliyeshinda ni Raila wala si Ruto. Ruto hana lingine ila kukubali venye sheria itamuelekeza afanye. Na ilivyo wazi ni kuwa sheria itamuelekeza aondoke mamlakani juu tangu hapo hapo kutakapogunduliwa kuwa si yeye alishinda. Ataacha legitimacy yake itaishia hapo. Na kwa hivyo hata tambulika kama rais wa Kenya. Na anapokosa kutambulika kama rais wa Kenya, hata kuwa tena amri jeshi mkuu wa hii inji. Na iwapo haezi kuwa amri jeshi mkuu wa hii inji, zile orders zake zote, hakuna yule atakuwa analazimishwa kuzifuata. Na kwa sababu hiyo, moja kwa moja yeye hata kuwa president, italazimika ajiondoe, na najua mungependa kujua ni lipi litafuata. Lile litafuata, wale wanafikiria kwamba ni moja kwa moja Raila atatangazwa kuwa raisi. Tukisema jinsi ilivyo, haitafanyika hivyo. Lile litafanyika, uongozi wa inji utawekwa chini ya mamlaka ya kijeshi, ambao watachukua muda fulani kwa maelewano ya pande zote kutangaza kuwa ni siku fulani tutakalia tukiandaa uchaguzi mwingine. Na katika huo uchaguzi mwingine, nafikiria itahitajika tufuatilie vipengele vyote ambavyo vilipuuzwa venye vilileta uongozi wenye utata. Na saa hiyo iwapo Raila ata venye inaeleweka kuwa ako na wafuasi wengi na wananchi wengi, bila shaka mbele ya huo uchaguzi tutatarajia Raila awe president na inji itaendelea vizuri bila maandamano. Nafikiria hilo nimelieleza vizuri. Land dispute. Sitachukua muda mwingi kwa land dispute. Maswala ya shamba ni kuwekwe vizuri sheria zile zina govern the land. Na niki ile inafanya nisiseme sitaliongelea sana, swala la shamba linakuja kuwa kama la kibinafsi lisilohusu sisi wote. Hii swala watu wanaliangalia kwa kiwango chao wenyewe. Kwa hivyo sitachukua kama yule anayezungumzia mambo ya Kenya, sitachukua muda wangu mwingi kuelezea mambo yanayohusu mambo ya kibinafsi. Ya tatu, bandits. Serikali wameshindwa. Je, serikali wameshindwa kuondoa tishio la bandits? Kabisa nikitaka kuangalia hili swala, bila shaka nitasema serikali haijashindwa kuangalia swala la bandits. Ila serikali imechagua kutoshughulikia swala la bandits kwa sababu inafaidika na hiyo kitu. Kama haingekuwa inafaidika na mambo ya bandits, kabisa ingekuwa imekomesha. Kama serikali inajidai kuwa ina uwezo wa kupiga Wakenya wote, zingatia kuwa wale wanapinga serikali kwa saa hii ni milioni nane, wale wenye tunaamini kuwa walipigia Raila kura. Na kando na kwamba tunaamini milioni nane walipigia Raila kura, kuna wale wameshindwa kwa Ford bei ya chakula ambao wamejiunga na Raila. Ikimaanisha kuwa tukiongeza wale milioni nane na wale wameshindwa wenye tunaona Mount Kenya na Rift Valley, tutafikisha watu milioni kumina. Sasa ikiwa watu milioni kumina serikali inadai na uwezo wa kukabiliana nao, iweje kama si kwa kutafuta faida kwa bandits, iweje vijana wadogo wenye hawajaona barabara washindwe kuwakabili kama serikali? Kwa hivyo nasema serikali imechagua kufungia jicho swala la bandits juu inafaidika na ile kitu inafanyika pale. Mwisho kabisa, nataka kushauri Wakenya wote
Wakati huu tunazungumzia mambo inayotuhusu sisi kama wa Kenya. Na tunapozungumzia mambo inahusu sisi kama wa Kenya, tunataka kuamini, mimi kama mimi nataka kuamini kuwa chuki yako na Raila isikufanye kwamba hata Ruto akikwambia kuwa naenda kuchukua bibi yako, juu wewe una I'm taking your wife to punish Raila. Now you celebrate that it is okay. No, that's wrong. Kama kitu ni mbaya ni mbaya. Sio kwamba chuki yako na Raila ikufanye ufungie macho mambo ya kitaifa ambayo tuking'ang'ana yawekwe vizuri. Wewe kwa sababu unachukia Raila unaweka Raila mbele mpaka tunaishia kutopata haki. Watu wanaajiriwa kwa ukabila na hilo si jambo linaruhusiwa. Iwapo taruhusu ukabila uajiri watu, sawa, ifunguliwe. Raila awe president, anze kuajiri wajaluo. Wenye mnaajiriwa saa hii mtasikiaje? Nimemaliza. Asante, amemaliza.